Y si me decía de un algo te haré la mamá. Espera que no me dice. Mamá Jessy. ¡Ey! ¡Mamá! Wacha nikupe shade. Si nikate ile 100 ya jana haki juu. Wewe mama Njeri na yeye lakini sawa. Acha nikate tu. Niende ndakuja nikichukua. Eh, that girl. Haya, asante. Haya. Ate adu ya lioba. Ani siaga siaga. Ani siaga siaga. Kama gano. Hey. Na Yesu akaoba. Mimi nisimame. Ninakuwekea saizi. Sawa. Kama pepo alikuwa anataka kunifanyia hapo. Akakatia. Ni nini? Watawani. Nenda wapi nyinyi? Okai. Nini? Nini niendelee hapa? Wewe. Moto gani? Si ni pepo. Huyo pepo alikuwa anataka kuchoma karibu kagu Asha. Asha. Hii ni pesa mbebara naye. Heni. Aka akatokagi chini ya kitanda changu. Na wewe hizi zinakaanga hapa. Yeni na wewe kwa bag na sio nilitata leo. Sasa mashaji leo unaona hata juu unashindwa kwa nini mko na wasiwasi ati yo maji moto imepita wewe ukutachomeka. Wewe sijui nini wewe. Mimi nakwambia hakuna pesa yangu inalaga kwenye bunge. Unaona kama hivi? Nimepata hivi lazima nizisave kwa bank. Weka pesa yako kwa bank. Wewe chonoka chonoka machalia. Na benki ikianguka. Hata acha niwaambie kitu amjui. Unaona sasa for example hata sasa tuseme banki yako ianguke. Kuna watu wanaitagwa KDIC. KDIC mambo yao ni ku insure bank. Kwa hivyo inamaanisha kama umeweka pesa kwa banki fulani, alafu hiyo banki ianguke. KDIC wanakulipa up to ngapi? Mpaka 5. 500,000. Kweli? Ukweli. Hiyo ndio kazi yao. Haya. Na hata sasa hii tukiogea tunaelekea KICC kuanzia tarehe 15 mpaka 16. Wako na kitu inaitwa Depositors Expo. Mabanki yote itakuwa huko. Usiweke usilale na pesa. Haya, usilale na pesa. Usilale na pesa. Ukilala na pesa, weka pesa kwa bank. Hai, masaa na wewe unapata mbele. Hii ile zinala. Ukipata bank. Hiyo ndio utoe weka kwa bank. Weka kwa bank. Mambo ya kuweka kwa bank. Kwa bank. Save kwa bank. Eh, hiyo ndio sasa ni hiyo KDIC, hiyo ndio kazi yao.